rigumire itura rya mugari kyabere gokuni county ya Embu ari ne thutha wa mwire wa mutumia wa ukoro wa me ukoro wa gatagate kuhithukio utetwo ruini gatatu ga kiumia gikirucini mutumia uyo na ure oikaine ta Jane Mwende ni wa ukoro wa miaka 84 onekanite rya mwisho kere hwaini thutha wa kuhithukio ri mwire wake uronekire uri na guraro cia na maitho make makuritwo nginyagia guraro mutwe ona magoro mutafanyia wagi kogeke arere kana gukoro ni mudurume urari na ndugu yao kiwendo nake thutha wa murume wa mutigaire gukoro akwete mwaka muhituku kuringana na muthuri wa itura mwikwirwo arere uriro mwirireu uri nyumbaini ya kuigamire ya Embu level 5 hospital. Wala alikuwa anapigia simu mwendo wa saa 10 hivi. Lakini nilikuwa bali na simu sikuweza kuchukua simu. Sasa nilipofika ndio nimeulizia jenye kiko. Nikaambia walikuwa na huyu anti yangu usiku wa saa 5 hivi. Na anti yangu akasema yeye anasikia kuchoka na anaumwa na kichwa akasema acha aende akalale. Sasa huyo mwanaume alikuwa hapo ndio sasa akamuita akamwambia nataka uni escort nataka kwenda kulala. Lakini Mayandi akamwambia hapana mimi nasikia nimechoka acha niende nikalale. Sasa ndio sasa akakaa kidogo akamwambia wewe kuja unitindikishe. Andi akasema hapana mimi nataka kwenda kulala nasikia nimechoka. Ndio sasa hadi akaondoka. Hiyo stadi kaishia hapa sasa sijui kuliendaje ndio sasa tumepata mwili umetupa huko kwa maji. Inaonekana alifanya kupigwa akawawa. Na hiyo ripoti nilipata asubuhi mwendo wa saa 2 nina crew kuna mtu alikuwa anakaa na yeye. Na walionekana masaa ya jioni wakiwa na yeye. Na bado katika hao watu wako hapa sijamuona. Kwa hivyo ninakusudia huenda ikawa ni yeye amemuua. Tukimwangalia ako na majeraha kwa kichwa. Tuna majeraha huko kwa mdomo, macho. Lakini kwa sababu hajatolewa kwa maji atujaona majeraha mali mingine lakini kwa uso anaonekana amefanya kupigwa kichwa.